Our boys are lacking role models. Our boys are lacking role models. Kwa sababu kila jioni ukienda any shopping center utapata wababa wamekaa kwa maduka. Every saa kumi kamili wanatokea na kusimama kando ya duka. Whether ni mudhama ni waidhaka, wherever. Hata Kikuyu, hata Gitaru, wherever. Wanasimama nje ya maduka and they are doing nothing from saa tisa ama saa kumi kamili. Na lazima watoke and they are very faithful. Na wanasimama pale design kama hiyo. Wakisimama pale wale wa baba hakuna kitu wanafanya, wakiona lori wanaifanya subject. Unasikia wameanza kudiscuss hiyo lori. Na hiyo lori inabebaga kama shetani. Lori inaenda. Lori ikienda bibi ya mtu anapita. Unasikia wakisema hey, modosho timo oru. Yani hiyo mtu si mbaya. Wanakula kwa ma, wanakula kwa macho. Sasa wacha nikwambie, kwa sababu ya our young boys kuona hiyo tabia ni mzuri, ndivyo unapata kila jioni wakitoka shule lazima waoge waende kwa shopping center. Jamaa anasimama kwa kinyozi, hanyoi na hanyolewi, amekaa tu hapo kwa sababu wameona mtindo ndio ule. That is culture ya idleness in our country. Jambo ingine ambao mimi nimeiangalia na kuiona ni kwamba wakati wa Jumapili wa mama wakienda kanisani, wa baba wanaenda kawash ama kununua gazeti ama kuongea tu. Now, it is becoming a women's day out, Sunday. Na kwa sababu hiyo, wababa wanaonyesha boys going to church is not a fashionable thing. Now, on Sunday, after church, wanawake wapumziki, wanawake wanaenda kwa merry-go-round, kuchanga pesa. Now, wababa wanaenda kuona mpira. Jioni, wanakutana. Mama akona pesa. That is why our boys are becoming confused.